Katika darasa la leo tutajifunza vitu vitatu ambao ni basic HTML, tags pamoja na elements. Sasa jana tulijifunza namna ya kudownload software ambao kwa ajili ya kurun code ambao ni Visual Studio Code. Hii Visual Studio Code ndio software ambayo nitaitumia kwa ajili ya kurun kodi. Sasa nitaifungua. Baada ya kuifungua, nitafungua hivi kisha nitaexpand. Baada hapo nita new file, click new file. Sasa katika basic HTML, hii ni sehemu ya kwanza, basic HTML tutaikuzoea. Katika hii basic HTML pana tags, kwa tutaziona hizi tags. Lakini katika hizi tag, hii basic HTML imeundwa na tags ambazo tutaziona hapa. Tag ya kwanza ni sheet ambayo sasa nitai save. Tabonyeza control S ni save. Kisha hapa nita set kwenda kwenye HTML. Kisha nitaandika jina index. Index 2. Tutaandika hivi index 2. Kisha tuna save kwenye desktop. Hivyo kwa tayari hapa index 2 na jina limeonekana, lakini basic tutatumia hizi alama conduct type ambayo ni hii sasa. Tutatumia hii alama kisha utaandika herufi kubwa doc type dot html herufi ndogo. Baada hapo uta enter tush ta asa. Hizi tunazoanza kuziandika sasa, hizi ndo tags kwa unaandika html ml. Kwa hiyo hii tulisema ni advanced kwa sababu naandika hivi, lakini nimeandika section moja, lakini kamalizia section ya pili ambayo ni kwa hapa. Tuna vitu viwili tulizungumzia. Kuna tags, hizi ni tag, hizi tag ambazo zipo. Hizi tags katika basic HTML, kuna tags kina element zipo, lakini hizi tags sasa, tag ni hii hapa ambayo hii, hizi ni tags, hizi ni tags au HTML tags. Lakini hii tag, kuna hii ni open tag, hii ni closing tag. Kwa hiyo katika hapa zimeganyika sehemu mbili, kwa hiyo kuna tag ambayo ni kuna closing, another open, inafuatiwa na open yenye inakaa hivi na closing yenyewe inakaa hivi. Kwa tukiangalia, hii ni open tag, hii closing tag. Kwa lakini katikati yake hii ni closing tag. Hii ni open tag. Kwa hizi ni tag, ni types of tag, lakini kuna tag ambazo zenyewe zinatumia tu ni closing. Kwa hiyo lakini kwa ndani yake panakuwa na maelezo kama panataka na HTML, lakini paka pakiwa na HTML hapa kwa the same case kwamba huko mwisho na kupata kwa na HTML, au kama pakiwa na P paragraph na huko mwanzo unapata kwa na paragraph, kama pakiwa na DV
BV automatically, huko nako mwishoni lazima patakuwa na BV ambazo sisi tutakuja kuziona baadaye nini maana hizi DV, lakini ni tags ambazo zinatumika katika HTML. Pages tatako design structure ya HTML. Na hii ni open tag, hii ni closing tag. Okay, hii inahitaji usave. Ukihitaji kusave utabonyeza control S, au unaweza kaja hapa ukabonyeza neno save. Kwa lakini shortcut yake itatuambia kama ni control S. Haya. Sasa katika hapa kuna tags zingine ambazo kuna header, head. Kama ukiona hapa head naiandika huko lakini huko inaitokea. Kwa nitakliki kifunga hivi. Nikifunga hii closing tag na open tag, lakini huku inatokea closing tag tofauti na notepad plus plus. Notepad plus plus haionyeshi closing tag ama haileti automatic, lakini katika Visual Studio Code inaleta moja kwa moja closing tag. Sasa hii head taweka kasa hapa kati, kisha head itashusha chini. Katika hii head hapa kuna title. Nikifunga yenyewe namalizia title hii niite my web. Kisha baada hapo tutabonyeza control S kwa maana kwamba ni kuseo. Kisha baada hapo tutakuja tutabonyeza tutashuka chini kwenye head, tutakuja hapa. Lakini sio kuja hapa, hii HTML unavyoona katika website yote, kwa madocument unaona kuna vitu vimeandikwa vingi sana. Hivyo vitu vyote ambavyo vimeandikwa vina kama vile tukiangalia katika website yote hapa, tukiangalia kama hii, hizi content zote ambazo unaziona ziko ndani ya HTML. Ni zote ambazo content zote ambazo unaziona ziko ndani ya, kwa hii ni kwenye content. Kwa hii document ama content zote hizi ziko ndani ya HTML. Hiyo kunakuwa na HTML juu na ambayo ni kama ni open tag hii, kisha kunakuwa na chini ambayo ni closing tag. Kwa appearance za page hii vitu vyote ambavyo vinavyopia katika ama content ambayo inapia katika website inakuwa ndani ya, na hizo code zinaandikwa ndani ya hizi HTML. Kwa hiyo hyper ini hii HTML na stand for hypertext markup language. Hypertext markup what language. Na katika hapa hii ni katika kesi ya head section. Head section tukiangalia kama hii website, hii ni head section kutoka hapa huko juu mpaka hapa, hii ni head section. Kwa hii content zote ambazo zinaweza pia hapa ziko kwenye head section, na hii inayotembea hivi ni HTML limesababisha tembee, na tutaiona pia na tutafanya. Na tukija katika hapa sasa, kuna kitu kinaitwa body. Kwa kuna head vitu vya juu kichwani, lakini pia kuna body. Katika body kuna tafungua tag ya body, kisha tutafunga inakuja hii ni closing tag ya body. Kwa kama nilivyozungumza kwamba pakiwa na open tag lazima iwepo closing tag. Kwa hizi na weki zinafanya kazi zikiwa mbili mbili. Sasa hii hapa kwenye bode ndio content yote huwa
ambayo inaandikwa huko kwenye head, kichwani head, lakini pia kwenye body kunakuwa na content yake. Kwa kama hii, katika hii website ama hii blog, ukiangalia kuanzia hapa kushuka chini kwenda kuchini kote, hii yote ni head na ni body body, lakini yote ni body. Lakini ukianzia huko kote kushuka chini kwenda juu, kuanzia katika hii section ya hapa kwenda juu, kuanzia hapa kwenda juu, hii ni head ambayo tunaiona hapa, hii ni head. Kwa hiyo kaweka vitu vyote ambavyo vinaonyesha head. Na katika hapo kuna katika board hapa inaweza tukaandika kitu chochote, kama H1 huwa kuna header, head jizumbia, kuna katika header section, ama katika sehemu ya kuna title. Kuna title sehemu ya juu kabisa panakuwa na title fulani, mathalani tuzungumzie katika kichwa cha habari. Kwa hiyo kichwa cha habari maana ilikuwa ni kwa ni kwa sababu ni kichwa cha habari, kwa ni head section ambayo ta huwa nasoma H1. Head 1 ni H1 ni kichwa cha habari ambacho kitakuwa na herufi herufi ama maandishi yake ni makubwa. H2 itakuwa na maandishi yake madogo yanazidi kupungua kadri unapofika hadi kwenye H6 ambayo ni kichwa cha habari cha sita. Kwa hiyo tutachagua namba moja kisha ta close. Ikifunga hapa inachukua, baada ya kufunga inaleta na closing tag ambayo ina stroke. Kwa stroke ndio inashiria kwamba hii ni closing tag. Baada hapa nitaandika chochote hapa ambacho nahitaji kiwe katika, kama ni kichwa cha habari. Oh, karibu. Karibu tovuti ya vyuo vikuu. Vyuo vikuu Tanzania. Kwa baada hapo nita save. Baada kusave nahitaji kurun sasa. Kwa hivi ilivyo, nahitaji nione hichi kichwa cha habari. Hichi kichwa cha habari. Mara nyingi kama hujabadili hujaweka rangi, tutakuja kuangalia namna kuweka rangi. Kama rangi hujaiweka, basi itakuwa itasoma rangi itakuwa ni nyeusi. Kwa hiyo ita run katika browser. Kwa uta right click, utaweka kasa yako popote. Kisha utakushuka chini kabisa kwenye open in another browser, au uka click open in default browser. Kwa hiyo vyote vile, kwa hiyo uka click open in default browser, uka click hapa itakuleta hivi moja kwa moja, au unaweza kufungua kurudi hapa kisha ukaja katika open in another browser. Kama hiyo browser ambayo imefunguka utaki, labda una Opera au na Firefox, utafungua kwenye Firefox, lakini hapa inafungua kwenye Google Chrome. Kwa hiyo uta select open another browser, kisha baadaye utachagua kama kuna Mozilla, kuna Opera, kwa hiyo kuna Microsoft Internet Explorer. Kwa uta select hapa Microsoft Edge win na kwa utachagua mimi napenda kutumia hii Google Chrome. Ta click hapa kisha itakuja hivi. Kwa hiyo hii ni kichwa cha habari. Lakini kama kichwa cha habari nikihitaji kuweka maneno mengine sako, huo utakuwa ni maandishi ama maneno utakayoweka ni na tunaita kuongeza ni paragraph, kwa maana kwamba ni kifungu cha maneno. Kwa hiyo paragraph na kisha ni fupi, kwa sababu kompyuta ina detect hizi herufi ama in English language. Kwa hiyo P ina represent ama inawakilisha paragraph. Kwa hiyo ta open tag kisha ta close tag.
open tag na closing tag. Kwa baada ya hapo nitaandika chochote kile nitachokihitaji kukiandika hapo. Nikirudisha chini vyote vile nikisogeza, lakini hapo katikati nitaandika maandishi ama yoyote, lakini ambayo inahusiana na tovuti hii ambayo ipo hapa. Kwa hiyo naweza nikabadilisha kidogo, kando na karibu tovuti ya Vyuo Vikuu Tanzania, kisha baada hapo nika sababu nilifungua kwenye browser, nita click kisha nitakuja kwenye refresh. Nikirefresh tovuti ya Vyuo Vikuu Tanzania, baada hapo nita katika hii paragraph hapa tutaandika chochote kile. First web page development. Kwa hiyo whatever utakavyoandika chochote kile kitatokea, na kama hivi hapa nitaanza na herufi kubwa, kisha nikija huku hapana kitu lakini hicho kiandika, lakini nikirefresh maandishi yale yanakuja kama first web page development. Kwa hiyo hapa ni hii ni sehemu ya kwanza tu. Tutajifunza zaidi na zaidi namna ya kutengeneza hii, na kitu kingine katika tuvo pango jifunze, kuna kitu kinaitwa elements. Element ni content ambayo ipo katikati ya open, katikati ya open tag na closing, na closing tag. Content hizo hapa tutaziona katika mfano. Kwa katika hii ni tag, hizi ni HTML tag na hii ni HTML tag. Sasa hii haya maandishi ambayo katikati ya H1 hiyo closing tag ya head 1 ndio tunaita element au HTML element. Na pia tahaya pia my first web page development no ni element. Kwa hiyo hizi ni HTML tag, lakini hizi maandishi ambayo katikati ya tag ya maandishi ambayo katikati ya tags open and closing tag nazita ama tunaita HTML element, lakini hizi ni HTML tags. Kwa hiyo ni namna hiyo ya kuyemama majina ili uweze kutambulika katika utendaji ama katika utengenezaji wa kurasa za mitandao. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwa ajili ya kupata update zote tutakazokuwa zinaendelea katika channel yetu hii Nukta Darasa Online.